takuwa nikijaribu kuhakikisha tuende round tumalize zile mashule na zile maprojects ambayo tulikuwa tumeanza. Kuna zingine nimeshapata habari kwamba mheshimiwa deputy president atakuja kufungua na nitakujulisha habari ya hiyo. When the time comes tukuje tujaribu kufungua officially some of the projects tumemaliza na tumalizane kwa mashule zile ambayo tumekuwa tumepanga. Kuna zingine bado tumepanga tuje maliza kufanya nataka kuhakikisha as we begin 2021 we finish all of those projects such that by the end of the year kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga imekamilika. Ya mwisho kabla nimalize, nimefurahi maneno ya watu hapa. Ngalau Nyundo alikuwa na history ya siku moja nisikuwa najua vile kaongea sijui nini na nini. Hiyo unajua umerudia hiyo story mpaka umeamini. Na hata unafanya watu waamini hiyo story. Hiyo ni propaganda ya huyu mtu. So anyway, ya ile kitu nilipenda ni ile ya madam ya Team Ruto ambaye vile aliongea. Unajua tumekuwa tukisikia tukiongea watu wakiongea mambo ya BBI ya building bridges. Na wakisema kwamba Kenya imegawanyika na kuna lazima kuna watu kwa upande hii, kuna watu kwa upande hiyo, lazima tuwaunganishe. Ile kitu ambaye nafikiri lazima tuelewe na tuseme kama ni ukweli. Ni sidhani kumekuwa na muda ama sidhani kama kumekuwa na any other time ambaye watu wa Kenya wamekuwa kwa umoja kama vile iko sahihi. Kuna umoja kila mahali, there's a lot of unity, na situ hapa Nandi hata kila sehemu zingine ambayo tumeenda. Tulisikia vile juzi walipiga kura huko Msambweni, tumesikia vile wamepiga kura sehemu zingine, na hata hii chaguzi ambayo zinakuja mwaka 2021, tumesikia vile mambo inafanyika na nafikiri itakuwa kama vile ilifanyika Msambweni. Sasa sisi tukiwa kama kitu kimoja. So ile kitu nataka kusema ni tusikubali kitu ambaye inaletwa ambaye itagawanya sisi. Kitu ambaye itasema kwamba hii ni watu wa upande hii ama hao ni watu wa upande hiyo. Sisi ni kama kitu kimoja na tuendelee namna hiyo. Hapa Nandi hatuna shida na nataka tuhakikishe kama ni watu ambaye wanakaa upande wapi ama upande wapi tukae tuendelee tukae vile tunakaa kama kitu kimoja. Na tukiendelea tukingojea mwaka wa 2022. Na hiyo mwaka tunajua kwamba tunampigia kura mheshimiwa Ruto kwa president, na hiyo ni ile kitu ambaye si tu hapa, everywhere kwa nchi hii inasema hivyo. Mimi nimezunguka nchi hii na nimesikia kuna umoja everywhere, na hakuna kitu ambaye anaweza kutuambia kwamba anataka kutuunganisha sisi, kwa sababu hakuna watu ambao wamegawanyika. Hata kama tukienda Central, tukienda River, tukienda Coast, tukienda wapi, kila mtu hapo na umoja. Na nataka hiyo umoja iendelee ibaki hii mwaka wa 2021 mpaka 2022, na tupige kura kwa amani. Baada hiyo tuombe Mwenyezi Mungu kwamba hiyo matokeo iwe ya ukweli na mheshimiwa Ruto aweze kuendelea, baada hiyo awe president, na tuendelee kama kitu moja kwa umoja. So tusikubali anybody ambaye anasema kwamba watu wamegawanyika, kwa sababu watu hawajagawanyika, watu wako na umoja, na tukae na hiyo umoja. So kwa hayo machache, nataka tu kusema asante, Mungu akubariki.